Rasoa. Ebele ya muti la kumurua unga busa. Ano kureti le kwa kana na ngete. Kureti masafu wata andika mbole. Kureti masafu wa mwalimu. Mama uwe uwe ngeme niye na kana na. Mkha Fred. Lakini niye na yete. Inda asimisi anji. Makafani basi ya kakali na ule yobusi. Wabole loli karabale besa na manyata. Ono manye inda ni namba ya choju. Andi nanyo wana manye. Ono uwe simu. Kwa che ena aniki mama. Nivanji vila yona avalu chane ndena ambane ilaimu. Nanuwa kuhiva. Aliyo wanji babuza wanji vila ima siku. Oh. Na vanola yoro. Vano necha. Na vani na nyoro vusi muna vye na ambaye wete ndi kama yote. Ata andika kute. Ata nani na yane ti. So, chonesi. Oh, musisi ta andi ni ato wakupira. Ina ambaye uye si, iya si yesi sali na yote. Uwe tuti. No uwe tuti yesa kafu. Nkufolo. No na hapa sali uwelo kure ya nile na yungu nileka. Ngane ndi sano, kutumanyo yende ya ata. Kila mtu mwenye anauliza alikufa. Wewe tuti nani aneti? Ona bana yakafu ile sikuje. Ande kumwezi kwa wewe. Na bara sawa na yemu au mwezi. Rasua kama lebza kuna kuma kana kurakia. Abanga na mayo. Mbulo kwa miaka juu. Nani nisebia wewe wapo? Chisa mule. Yaka juu na kaya juu kachu nani? Thank you.
kwanza. Umemaleta mpaka huko chini? Kanju, little Makanju. And now we send him. Hiyo imeisha hapo. Inaonekana ni kama kuna watu. Huko juu. Hapo. If you're looking for the best night's sleep of your life, then look no further. Restmore combines 19 essential herbs, vitamins, and minerals. It's the top sleep supplement on the market today. Restmore is healthy, natural, and available on Amazon Prime through buyrestmore.com. If great sleep is important to you, then try Restmore. Restmore is an essential addition to your medicine cabinet for those times you need to fall asleep but can't. Remember, when you just need more rest, get Restmore. Now available on Amazon. Good night.